Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu hata milele. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka kigango cha Mtakatifu Salome Kana kilichopo parokia Kilungule, eneo la Mavurunza, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni misa maalum ambapo katika Jumapili hii ya leo kigango kinafanya matukio makubwa matatu. Tukio la kwanza ni kuwekwa kwa jiwe la msingi la kanisa la Mtakatifu Salome hapa Kilungule. Tukio la pili itatolewa sakramenti ya kipaimara na vile sakramenti ya Ekaristi, ambapo watoto 18 watapokea kipaimara na watoto 11 watapokea Ekaristi takatifu kwa mara yao ya kwanza. Misa takatifu inaongozwa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Eusebius Zigilwa. Waimbaji ambao wanaimba katika Jumapili hii ya kupendeza ni kwaya pamoja kutoka parokia ya Kilungule, yani kwaya tatu zimeungana kwa pamoja katika Jumapili hii kumsifu Mwenyezi Mungu. Kadhalika kwaya Utoto Mtakatifu, yani maarufu kama watoto wa kipapa, watatumbuiza katika Jumapili hii ya kupendeza kabisa. Mimi ni mtayarishaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Adrian Mlao. Kwa pamoja tupo hapa kukuletea sifa na utukufu wa Mungu katika Jumapili hii kutoka kigango cha Mtakatifu Salome hapa Kilungule jijini Dar es Salaam. Karibuni sana. Amina. Amani iwe nanyi. Mwasham, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Mzigirwa, waheshimiwa mapadre, masista, waamini wa parokia ya Kilungule, wageni, mabwana na mabibi, mabibi na mabwana kutoka sehemu mbalimbali, tumsifu Yesu Kristo. Ni siku ya pekee, ni siku maalum, ni siku tuliyoingojea kwa hamu kubwa. Ni siku ambapo tumemwalika mgeni wetu rasmi kwa mambo makuu matatu. Kwanza, tumemwalika kuja kutoa sakramenti ya kipaimara, kuimarisha vijana 18. Lakini pia vijana 11 watampokea Yesu wa Ekaristi takatifu kwa mara ya kwanza leo. Jambo la pili ambapo tumemwomba mgeni wetu rasmi ni kuja kuweka jiwe la msingi katika kanisa letu ambalo tumeanza kulijenga. Kazi ya tatu ambapo tumemwalika aje ashuhudie harambee yetu kwa sala zake na kwa kutia moyo. Aje ashuhudia harambee yetu ambapo tunapenda kuendeleza kazi ya ujenzi, lakini hatuwezi kuendelea bila na kuwa na kitu chochote mkononi. Lazima tukusanye senti, fedha ili tuweze kuendelea ujenzi wa kanisa letu. Haya yote tunaanza kwanza kwa sala, kwa kumwalika Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi, atutie nguvu, atutangulie kwa namna pekee katika siku hii ya pekee kwetu sisi wanakana.
Mtakatifu Salome, na hivyo tuwepo hapa kwa moyo mmoja. Na sasa ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii takatifu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa. Ndio maana nakuomba Maria mwenye Bikira daima, malaika na watakatifu wote, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Tunaomba Roho Mtakatifu anapokuja atukamilishe sisi tuwe hekalu la utukufu wake, kwa kukaa ndani yetu. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha nabii Isaya, sura ya 61 mstari wa 1 hadi wa 3, wa 6, wa 8 hadi wa 9. Roho ya Bwana Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta badala ya furaha, badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Bali nyinyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libariki jina lake.
Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utukufu wake. Tetemekeni mbele za nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Mbingu na zifurahi, nchi na zishangilie, bahari na ivume, na vyote vivumavyo, mashamba na yashangilie, na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni iimbe kwa furaha. Somo katika haraka Mtume Paulo kwa Galatia, sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 17 na mstari wa 22 hadi wa 25. Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubiwa mwili pamoja na mawazo yake yote mabaya na tamaa zake. Tuishi kwa Roho na tunende kwa Roho. Hilo ndilo neno la Bwana.
nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 mpaka wa 30. Yesu aliwadhihirishia wanafunzi mfano huu: mtu atakaye kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyopokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5. Tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2. Tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hilo ndilo neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mwanzoni mwa ibada, Baba Paroko ametueleza malengo ambayo tunaadhimisha katika siku hii ya leo. Kwanza na kubwa, tunaadhimisha ibada hii ya misa takatifu, ni sadaka ya wokovu wetu. Na katika adhimisho hili la misa takatifu, vijana 18 watapokea sakramenti ya kipaimara na vijana 11 watapokea sakramenti ya Ekaristi kwa mara ya kwanza.
tunasema watapata leo komunyo ya kwanza. Hilo ndilo jambo kubwa kabisa ambalo limekutanisha siku hii ya leo. Lakini sambamba na hilo, tutabariki na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa la hapa Kigangoni, kigango cha Mtakatifu Salome Kana katika parokia hii ya Kilungule. Nimefurahishwa na kupendezwa na mpango wenu huo, kwamba zoezi la kubariki jiwe la msingi na eneo ambalo ujenzi unaendelea wa kanisa, mmeuunganisha tukio hilo na tukio la upatikanaji wa masakramenti kwa waumini wetu. Hii ina maana nzuri na kubwa, kwamba kanisa jengo ambalo tunalijenga linapata maana na sababu ya uwepo wake kwa kuwa wapo waamini wanaoshiriki na kupokea masakramenti. Kwamba uwepo wa jengo tunaloliita kanisa kwa lenyewe sio lengo la imani yetu, kwamba tuwe na majengo ambayo tutayaita makanisa. Lakini msingi wa kwanza ni kuwa na watu wanaoishi imani hiyo ya kanisa. Na kielelezo cha watu wenye imani ya kanisa ni ule utayari wao wa kupokea masakramenti yanayoazimishwa katika kanisa. Na ndio maana ninapoona kwamba kuna vijana wanapokea ekaristi kwa mara ya kwanza na kuna wengine wanapokea sakramenti ya kipaimara, inajenga uhalali kwamba kuna uhai hapa wa imani miongoni mwa waamini, na hivyo hata jengo tunalotaka kulijenga litakuwa ni ishara na kielelezo cha uhai wa wana Kilungule, wana Mtakatifu Salome Kana, kwamba tunahitaji jengo ambalo sisi tutaelezea na kuiishi imani yetu. Nitumie nafasi hii basi kuwapongezeni wana kipaimara na wana komunyo ya kwanza na wana wote wana kigango wa hapa Mtakatifu Salome Kana kwa hatua hii nzuri na muhimu ya kiimani mlioifikia. Lakini mtambue kama tulivyosikia katika Injili kutoka Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi ya 30. Katika Injili tunasimuliwa mfano ambao Yesu anawaambia wanafunzi wake, mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, na alipokuwa anasafiri akawaita wafanyakazi wake watatu na kumpa kila mmoja talanta. Mmoja akapewa 5, mwingine 2, mwingine 1. Na yule bwana akiwa na matarajio kwamba hawa wafanyakazi wangu watazifanyia kazi hizo talanta na kuzaa matunda yanayokusudiwa. Ninaombeni wana kipaimara, wana komunyo ya kwanza na waumini, mlizingatie kwa makini fundisho ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia katika Injili hii. Talanta ambazo tunaonyeshwa zinagawiwa kwa watu, tunaweza kuzilinganisha na vipawa au majukumu mbalimbali ambayo sisi wanadamu tunapewa katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu anapotuumba anatupa vile vile majukumu na kazi, lakini vile vile anatupa na vipawa vya kutekelezea kazi na majukumu hayo. Hizo ndio talanta tunazopewa na Mwenyezi Mungu. Na ninyi wana kipaimara, katika sakramenti hii mtapokea mapaji ya Roho Mtakatifu. Tunaambiwa mtapokea mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Hizo ni talanta mnazopewa na Mwenyezi Mungu. Ipo siku Mungu atawauliza,
nilikuachieni ninyi talanta hizo, mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, myafanyie kazi ili muweze kuzaa matunda mema. Hebu naomba hesabu ya kazi mlizozifanya. Kila moja atatoa maelezo yake. Katika Injili tunaambiwa yule aliyepewa 5 akaenda akazifanyia kazi, akazaa nyingine 5. Yule aliyepewa 2 akazifanyia kazi, akazaa nyingine 2. Yule aliyepewa 1 akaamua kuifukia, asifanyie lolote. Kwa wale wawili wa kwanza, tunaona wanapokuja kutoa taarifa kwamba wamezifanyia kazi, Bwana anawapatia tuzo ambalo tunaweza tukasema ni la aina moja. Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hilo ndilo tuzo la wale ambao wanazifanyia vizuri zile talanta, vipawa, wajibu wanaopewa na Mwenyezi Mungu. Mtakapokutana na Mwenyezi Mungu, mtarajie kusikia, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Nina imani kwamba sisi sote tungependa siku tutakapohitajika kwenda kutoa hesabu zetu kwa Mwenyezi Mungu, atakapotuona na kutuuliza, na sisi tukajitolea maelezo yetu, tusikie jibu kama hilo, ingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini kupewa tuzo hiyo, kupewa zawadi hiyo ya kuingia katika furaha ya Bwana wetu, ni matokeo ya watumishi hao kuifanyia kazi zile talanta walizopewa. Kwa hiyo ni matokeo ya ninyi waumini, ninyi wana kipaimara, kuyafanyia kazi mapaji ya Roho Mtakatifu mnayoyapokea. Mkiyafukia, jibu mtakaolisikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni kama lile la yule ambaye alipewa talanta naye akaifukia. Yeye anaitwa mfanyakazi muovu na mlegevu. Na tunaambiwa na mtu yule asiyefaa, mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno. Tunaomba sauti hiyo isisikike kwenu, kuitwa mtumishi mlegevu na muovu, utakayenyang'anywa talanta na kutupwa katika giza la nje, utakapokuwa hapo huko kilio na kusaga meno. Ninaombeni waamini, ninyi nyote mmepewa vipawa, wajibu na karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu anatarajia mtazizalia matunda yatakayowawezesheni nyinyi kuingia katika ufalme wake. Tumieni siku hii ya leo sasa kuanza kurudi katika njia ambayo itawezesheni ninyi kuonekana ni wafanyakazi mlio hodari, wema na waaminifu. Na ninyi wana kipaimara, katika mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, nina imani mlishaambiwa kila moja litawasaidiaje katika maisha yenu ya kimwili na ya kiroho. Naomba nizungumzie tu kwa kifupi leo paji ambalo mnapoanza kuorodhesha mnaliweka la 7. Katika mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, hebu nikumbusheni nyinyi wana kipaimara, kuanzia la kwanza mpaka la 7. La 7 ni lipi? Uchaji wa Mungu. Uchaji wa Mungu. Naomba mlizingatie kwa makini paji hilo la uchaji wa Mungu. Kumcha Mungu ndiyo chemchemi ya hekima. Tunaishi katika dunia na katika jumuiya ambapo watu tunaonekana kutomcha Mungu. Tunaishi katika jumuiya na mazingira ambapo watu tunajiona tunajitosheleza na tuhitaji maongozi wala maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Ninawaombeni tuiondoe dhambi hiyo katika maisha yetu.
leo ni Dominika, leo ni siku ya Bwana. Moja kati ya tendo linaloonyesha uchaji wetu na usikivu wetu kwa Mungu ni kushiriki katika ibada ya misa takatifu. Nyie mliopo hapa katika ibada hii, tendo lenu la kuja kusali ni tendo linaloonyesha vile vile mnamcha Mungu. Lakini nina uhakika wapo waamini wengi, kwa sababu wanazojua wenyewe Dominika hii itapita bila wao kuwa na nafasi ya kwenda kanisani kumwabudu, kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Wanajiona wana shughuli nyingine muhimu zaidi za kufanya kuliko kuwa na muda wa kuwa na Mwenyezi Mungu. Wanaifukia talanta hiyo ya uchaji wa Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu alitaka waitumie kwa wao kumwabudu yeye. Tunaishi katika wakati na katika dunia ambapo watu kwa wazi kabisa tunajitengenezea kanuni, sheria na maelekezo ambayo yanapingana na sauti ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaposema usiue, anamaanisha usitoe uhai wa binadamu mwenzako. Tunakaa katika dunia ambapo wanaojiona wana akili na hekima katika dunia hii wanatuambia kwamba unaweza ukaua kwa sababu fulani, na tunataka kuzitetea sababu hizo kwa nguvu zote ambazo pengine kwa hekima yetu ya kidunia tunaziona zina uwezo, zina nguvu. Moja kati ya mauaji yanayopigiwa debe na kupewa msukumo mkubwa na watu wa dunia hii ni kuwaua watoto wasiokuwa na hatia wakiwa tumboni mwa mama zao. Mwenyezi Mungu anatukataza tusiue kiumbe ambacho yeye mwenyewe amekipa uhai. Wanadamu tunaamua kwamba tutaua kwa sababu mimi nina akili zaidi, nina maamuzi zaidi na uhuru wa kufanya ninachotaka. Unaondoa uchamungu wako ili kutekeleza maslahi yako, na hivyo talanta hiyo ya uchaji wa Mungu uliopewa unaifukia. Ujue kabisa jibu utakalokutana nalo baada ya maisha ya sasa ni hili tulilolisikia alilopewa yule mtumishi mwovu na mlegevu, ambaye atanyang'anywa. Kwa kweli alishaitupa ile talanta, atanyang'anywa ule uchaji ambao, ile talanta ya kumcha Mungu ambayo mwenyewe ameamua kuifukia, na atasikia tu kwamba mtupeni mbali katika giza la nje. Ninaomba sauti hiyo isisikike kwenu kwa kushabikia sauti ambazo hazijaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kuongozwa na sauti za kiibilisi sio ishara na kielelezo cha uchaji wa Mungu. Ninaombeni wana Kipaimara na waamini kwa ujumla, tumche Mungu wetu na tuongozwe naye. Na pale tunapomkosea, talanta hiyo ya uchaji inatualika na kutusukuma sisi tumrudie Mwenyezi Mungu kwa toba, majuto na kitubio. Tutajiweka salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtu aliyetenda dhambi, aidhuru ni kubwa kiasi gani, hata iwe ya mauaji ya kikatili namna gani, akimrudia Mwenyezi Mungu kwa toba, majuto na kitubio cha kweli, atasamehewa na kutakaswa dhambi zake. Na hilo tendo la kumrudia Mwenyezi Mungu ni tendo la uchaji wa Mungu. Hata kumbana na ile sauti kwamba niliifukia ile talanta, ataonekana aliifanyia kazi, kwamba ulipoanguka katika dhambi ulinyanyuka, ukatubu, ukaniomba msamaha, nami nikakusamehe. Ninaombeni waamini wapendwa, talanta, vipawa na wajibu tunaopewa na Mwenyezi Mungu tutumie kwa sifa na utukufu wake na kuwasaidia wanadamu wengine kuupata wokovu wao. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko na kelele nyingi tu katika nchi yetu kwamba watu waliokabidhiwa dhamana kubwa tu za kiuongozi katika mashirika na taasisi mbalimbali za umma na binafsi wanatekeleza majukumu yao
kana kwamba hakuna Mungu aliyewaumba watu hawa. Wameweka maslahi yao binafsi mbele. Inafikia wakati mtu anaweza akamwona mwingine anakufa mbele yake asijali, kwa sababu akimsaidia kwake haina maslahi. Utakuta mtu ana shida na kuja kwenye ofisi yako, wewe una uwezo wa kumsaidia, unamtengenezea mazingira magumu ili sijui akupe rushwa, sijui akupe kitu gani, ili ndio umsaidie. Unafanya mambo kana kwamba wewe ndiye muumba wakati ni kiumbe. Mienendo ya namna hiyo haionyeshi uchaji wetu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tukimcha Mungu si tu kwamba tutampenda na kumwabudu Mungu, bali tutawapenda na kuwatendea haki na usawa binadamu tunaoishi nao na tunakutana nao katika majukumu mbalimbali. Vurugu nyingi, kelele nyingi tunazozisikia katika sehemu za kazi, katika maisha ya kijamii na katika usimamizi wa rasilimali za kitaifa, kwamba zinafujwa na kutumiwa kwa maslahi ya watu wachache, ni kielelezo cha watu kuacha kumcha Mungu na kuacha kuwatendea watu wengine mema na haki kwa maslahi ya jumuiya, bado wametazama maslahi yao wenyewe. Ninawakumbusha watu wao kwamba kitendo hicho cha kuacha kumcha Mungu na kuanza kucha matumbo yao na ubinafsi wao, wanaifukia ile talanta waliopewa na Mwenyezi Mungu chini, na wanajiweka katika mazingira ya hatari kabisa, kunyang'anywa, kutupwa katika giza la nje, mahali ambapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Ninawaomba waamini na watu wote, kama na sisi tulikuwa miongoni mwa watu wao, tuitumie siku hii ya leo kumrudia Mwenyezi Mungu kwa toba na majuto, tukiamini kwamba yeye Baba mwenye huruma atatupokea na kutusamehe. Mungu anachoangalia katika vipawa na majukumu mbalimbali anayotupatia sio ukubwa wa kile utakachozalisha, bali anaangalia jitihada ulioiweka na usikivu uliouweka katika maelekezo yake. Yule aliyepewa talanta 5 na yule aliyepewa talanta 2 ni watu waliopewa vipawa vya aina tofauti na vya ukubwa tofauti. Na yule aliyetoa 2 akupewa shangilio pungufu na Mwenyezi Mungu. Yeye naye kama vile yule mwenye talanta 5, wote hao wawili waliitwa watumishi wema na waaminifu, na zawadi yao ni kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kumbe sio uwingi ndio utakao kuingiza wewe mbinguni kuliko mtu mwingine, bali ni ule usikivu uliokuwa nao katika kutekeleza yale uliokuwa umepewa na Mwenyezi Mungu yafanye hapa duniani. Katika nafasi yako ndogo, ukileta hayo ambayo kwa nafasi ulionayo Mungu aliyatarajia kutoka kwako, utaitwa mtumishi mwema na mwaminifu. Na katika nafasi yako kubwa, ukafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayatarajia katika ukubwa aliyokupatia, utaitwa mtumishi mwema na mwaminifu. Lakini wewe utakayejiona kwamba mimi sina kitu, mimi ni mnyonge, mimi sio sawa na yule, ukaamua kutofanya kitu, naomba mjiepushe na kuikwepa hiyo dhambi ya kutofanya kitu. Tumezoea kuona watu wanafanya dhambi kwa kufanya kitu, lakini kuna dhambi kubwa inafanyika kwa kutofanya kitu. Kama huyu ambaye analaaniwa na kuhukumiwa katika Injili tulosikia, anahukumiwa kwa sababu hakufanya kitu alichotarajiwa akifanye katika wajibu aliopewa. Ninaombeni wanakipaimara na waumini kwa ujumla, mpokee wajibu ambao Mwenyezi Mungu anawapeni katika kanisa na katika imani. Mnapewa talanta, mnapewa vipawa, vitumieni vizuri kuizalia dunia yetu matunda mema. Naomba mwe na usikivu katika sauti ya yeye aliwapeni talanta hizo. Na kila unapopewa talanta,
moja ya zawadi utakayopewa ukiachilia ile ya kuingia katika furaha za bwana wako ni kupewa talanta zaidi, kwa sababu ukisoma katika Injili hii tunaambiwa akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtuma mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ulikuwa mwaminifu katika machache, unaongezewa sasa, nitakuweka sasa uwe juu ya mengi. Kumbe mbali ya kuambiwa ingia katika furaha bwana wako ambayo utaipata katika uzima wa milele, hata katika maisha ya sasa unapokuwa mwaminifu katika nafasi ndogo ndogo ulizokuwa nazo, unajitengenezea nafasi ya kuaminishwa mambo yalikuwa makubwa zaidi. Na ndio maana hata katika mfumo wa uongozi, utawala au hata kiutendaji popote tu unaweza kusikia kwamba huyu bwana alikuwa tu diwani wetu kule, mara mbunge, mara sijui nani, mara waziri, mara hivi. Ulikuwa mwaminifu katika nafasi ndogo ndogo tu ulizokuwa unapatiwa, na watu wanakupendekeza wewe uendelee kuaminiwa katika mambo yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kumbe matunda ya kuwa mwaminifu katika sauti na maelekezo ya Mwenyezi Mungu si tu kwamba utayapata kule mbinguni utakapoambiwa ingia katika furaha ya bwana wako, lakini utaanza kuyapata hapa duniani unapokuwa mwaminifu katika mambo madogo. Watu wanakuaminisha yaliyokuwa makubwa zaidi. Na ndio maana ukiwa mwaminifu katika kazi yako, hatutarajii hata siku moja tukakuta unapigiwa kelele kwamba aondolewe, afukuzwe, awajibishwe. Ukiona kelele hizo, ujue kuna mahali fulani tayari palikuwa na matatizo. Ulikuwa mwaminifu katika mambo madogo, watu wenyewe watakuaminisha mambo yaliyokuwa makubwa zaidi. Na ukiendelea kuwa mwaminifu katika kila unalokabidhiwa, mwisho wa siku utaingia katika furaha ya bwana wako. Ninaombeni waamini na jumuiya nzima ya watu wenye mapenzi mema tuishi tukizingatia sauti na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, kwani hayo ndio yatakayotupatia sisi furaha katika maisha ya sasa hapa duniani na furaha za milele katika maisha ya mbinguni. Ninaomba wana Kipaimara, hiyo iwe ni jukumu lenu la kwanza mnakapopewa mapaji haya ya Roho Mtakatifu: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu. Yatumieni hayo katika kumzalishia Mungu na familia ya binadamu matunda yaliyo mema. Mweke bidii katika yote ambayo mnaelekezwa na wazazi na kanisa, katika yote mnaelekezwa na Mwenyezi Mungu. Mkiwa waaminifu katika hayo madogo madogo, mtafika mbali katika maisha ya duniani na hatimaye mtapata uzima wa milele katika maisha ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tutatoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu kwanza wa 18, ambapo kutakuwa na matukio matatu ya kurudia ahadi za ubatizo, kuombewa makipaji ya Roho Mtakatifu na kupakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Naomba wote tusimame. Ndugu zangu, kabla hamjampokea Roho Mtakatifu, mnapaswa kujikumbusha imani mlioiungama wakati mlipobatizwa, imani ambayo mliungama ninyi au wazazi wenu au wasimamizi wenu pamoja na kanisa. Kwa hiyo ninawaulizeni ninyi sasa, je, mnamkataa shetani na mambo yake yote na ila zake zote? Mnakataa. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama alivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki. Mnasadiki kwa kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufuko wa wafu na uzima wa milele? Mnasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu. Amen. Na mtazamaji wa TBC1 hivi sasa watoto ambao wamejiandaa kwa muda mrefu kabisa kupokea sakramenti ya kipaimara ndio hivi sasa wanajiandaa kuelekea madhabahuni kupokea sakramenti hiyo ya kipaimara, na sakramenti hii inatolewa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Eusebius Zigilwa. Ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu